Hi everyone, hope you are doing well from wherever you are watching me, depending on your time zone. Now, the ODM leader Raila Amolo Odinga has had a very successful Azimio la Umoja meeting in Ukambani region. Like as we had said earlier, all the three governors attended, including now the Nakuru governor, Lee Kinyanjui, who is now moving close every time to every place Raila Amolo Odinga is going to. And all of these individuals had very wonderful speech. But the Kitui governor, Charity Ngilu, came out very strong on her speech. Ngilu talked about how the 2013 government was formed, the half of the government, how it was given to William Samoei Ruto, the current deputy president, and how corruption has existed in all those ministries that William Samoei Ruto was in charge, because akishaweka mtu yake, macho yake iko hapo. And she's telling Kenyans openly that all the money you see being splashed here and there in all of these rallies, definitely it's the money that was collected in all those ministries during that time. So Charity Ngilu also has gone ahead to tell Kenyans, if William Samoei Ruto was the campaigning 2010 constitution, when people were saying yes for the constitution, Ruto was for no. So the question she's posing to Kenyans is, how can we trust William Samoei Ruto to protect the 2010 constitution, yet he don't believe in it? So for her, it is someone like Raila Amolo Odinga who was fighting for 2010 constitution. Again, she has talked about how Raila Amolo Odinga is the father of devolution. And then the same governor is coming out strong as a person who is calling for unity among the former NASA principals. If you look to someone like Kivutha Kibwana or Alfred Mutua, for them they are like, let Kanogo stay there, but we are here to work with you. But Charity Ngilu is clear. She's saying that let us bring all these people together. We need Kalonzo here. We need Musalia Mudavadi, Senator Masika Wetangula, Gideon Moi, and other good like-minded to stay near Raila Amolo Odinga so that we make it easy to take over the government. So she is a unitary figure in that meeting. So I don't want to use too much time here. What I want to do is to leave you with the speech here. Listen to her up to the end, then give your comment. But again, remember to give thumbs up to this video. And if you have not subscribed, please just help us by subscribing. Listen to Charity Ngilu. Tukikuambia asante sana kwa kazi ile umefanya, devolution ndio wewe umetuletea. Huyu mwingine haelewi. Nikisema ya mwisho ni ya kwamba mjue the person you are dealing with. Mtu wa uongo. 2005 tulikuwa tunataka katiba, akakataa. Ruto akakataa. Akasema hataki katiba. 2010 akakataa. Tukapata katiba. 2020 tulisema tunataka kupanua hii katiba, tuongeze ili tuletewe pesa chini, akakataa. Kusema huyu ni mtu haelewi na what is called devolution. Baba huyo ndio baba wa devolution. The country that can be played with. Ile tunaona na yule alisema kuko wawili wako mbele, moja ni pirate. Hatutaki piracy kwa nchi yetu ya Kenya. Tunataka kiongozi ambayo atafikiria maslahi ya watoto, kina mama, wazee, familia, not mtu kutembea. Na niseme namna hii ya kwamba tulikuwa pamoja 2013, Mheshimiwa Rais Kenyatta akiwa na mheshimiwa huyu deputy wake, na tukawa na manifesto na tukasema, kwanza I'm shocked mimi nikiona huyu mtu saa ingine na switch off, kila siku naona Citizen nikiweka Citizen TV na muona nasema now what is this, na switch off until anatoka. Na niseme kwa namna hii, na niseme honestly, very painfully so, kwa sababu 2013 mimi nilikuwa na mheshimiwa Uhuru Kenyatta na huyu mwingine, na tulisema tutapatia watoto wetu wote laptops. Yeye poor
and I'm sorry for President Uhuru Kenyatta. Yeye anashika hiyo barabara tulisema tunafanya hii na hii na hii. Lakini yule alichukua amsaidie anamfuruta miguu anamrudisha nyuma. Badala ya laptop anatafuta huyo baro. Sara nauliza, are you telling me that huyu mtu huyu usumundu ndesiki badukanisha huyu baro na laptop? Hajui tofauti kweli? Tulisema laptop. Yule wanaelewa na kizungu vizuri jameni. Simumueleze wheelbarrow is not the same as laptop. Na tuonyeshe hiyo pesa anatembea nazo kila siku. Tuliingia, I am speaking with confidence because I was part of it, that government. Na taile aliingia akasema mimi nataka 50% of serikali hii ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akampapitia 50%. 50%. Biduki hizi inesa. Anengwa 50% ya serikali. Nitabu ya ndwala waandikie kuma kuku itu. Yake yote 50% ni huyo. Wale wengine ni matapeli tupu. Walo likasiabu matapeli. Vile ministry si alipewa zote zimeenda chini. Alichukua agriculture. Agriculture tukaanza kuambiwa badala ya kupatia watoto na wanawake pesa na fertilizers na mbegu, akaanza kuleta mahindi kutoka Mexico. Si hata mlisikia siku moja akisema tulisema mahindi yuko. Na yeye alikuwa anasema hapana, nilisema Mexico. Kwa sababu he does not believe in anything that he says. Let me say here. Ukiangalia all the ministries, and I am speaking confidently and authoritatively. Just look at the ministries that he led. Anzisha na energy. Nimeona leo, Kenya Power imeenda under. Kenya Pipeline imeenda under. Ministry of Agriculture, Ministry of Finance imeenda wapi? Sasa. Rose imeenda wapi? Sasa. Poor President Uhuru Kenyatta. And I commend him. Yeye aliona 2017 akikosa kushika mtu ambaye anaweza kumsaidia Kenya itasama. Ndio alifanya handshake na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nimesema thank you. Na baba, thank you kwa ile support umepatia Uhuru Kenyatta. Kama ingekuwa wewe, hata sijui tungekuwa wapi. I want to stand here niwaambie kwanza, kila mtu akisimama hapa Makueni anasema thwake damu. I have the picture. President Uhuru Kenyatta alikuwa Deputy Prime Minister na Minister of Finance. Na nilikuwa minister wa maji. Na ndio wao ulikuwa wamenipatia hiyo kazi. Baba. Kuonyesha, kama ingekuwa hii mtu, angenipatia. Na akiwa Minister of Finance, nikaenda kwake. Nikamuuliza, tafadhali minister, Siyo tupatie one project ukambani kubwa. Akasema, which one charity do you want? Kuonyesha somebody who has a big heart and wants to develop the country. Nikamwambia thwake dam. We signed with him. ADB akatupatia pesa. Tangu 2013, huyu mtu. Na niseme hapa. Na mimi akitaka nitamuelezea. Hii project ilikuwa ya 13 billion. Yeye alikuwa anapigania na watu wake mpaka ifike 39 billion. Hapa hii project ya Thwake Dam, sisi tulikuwa tumepewa 30%. 30%
ya local content ingekuja Ukambani hapa. Our contractors, our professionals, our women, our young people. Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi? I can say here. Hiyo ndiyo pesa anabeba na ngunia kila siku akitembea kwa watu. Niendele? Niendele? Lakini mnasikia uchungu kama mimi? Wangapi wanasikia uchungu kama mimi? Nani atanasema hapa? Going forward. Please, baba, tunataka kila mmoja kiongozi wa Ukambani. Tukuje pamoja kwa sababu siku ya leo atukuja hapa kuongea about sisi wenyewe kama viongozi. Tunakuja hapa kusema watu wetu wameumia kwa sababu tangu sisi tutoke, kwa sababu tulikuwa na wewe 2002, tulikuwa na wewe, tulikuwa na mheshimiwa Akivutha Kibwana, tulikuwa na mheshimiwa Mutua, hata tulikuwa na mheshimiwa alikuwa PS Ongwae, tulikuwa na hawa wote, mheshimiwa Peter Kenneth na wote wale wengine ambao hayuko hapa. Wewe ukatuunganisha tukatengeneza chama kinaitwa NAC. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hata alikuwa ndani. Na nje yetu ilikuwa na serikali ambayo ilikuwa inaangalia na inafanya kazi. Hiyo ndio tunataka tuone tukitengeneza serikali ijao. Tulete kila mtu ndani. But only people who understand what development is. Hatutaki kulete pirates kwa serikali. Pirates kwa serikali hatutaki. Mwasi hata inywe. Ni muenda serikali biala ya Kibaki, Raila, late Michuki, na Kwandini, Kibuda. Ni muenda serikali ilu. Muenda serikali ilu. Ili tuseme hapa siku ya leo. So that we are able to make a declaration. Ile serikali, azimio hii la umoja, ni kuleta serikali ambao wananchi mbele na viongozi wangoje kidogo. Na si tumbo kwanza. Ukiwa umemaliza inji saa hii, ukiwa wewe deputy president, sasa ukipewa uraisi, jameni tuzi utaoza. Au munasema nini? Wono mundu tuika raisi wa Kenya ndi? Atava kwao. Na ito tukee dhava. Na Mutua makee dhava. Na Akivutha makee dhava. Na kwa sababu nasema hii, baba, you know, I was with you in 1997 when you were running for the presidency. I too was running. Lakini tukashindwa. Hata Kibaki alikuwa running. Tukashindwa na Moi. But we were wiser. 2002 tukaja pamoja. Mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Kibuda, wewe kaa chini. Kaa chini. Unataka nisimame? Hapana. Ngoja. Relax. I want to say the following. Mimi nimeona serikali ikifanya kazi kwa wananchi na wakiwa na furaha. Na hiyo serikali ilikuwa ya Mwai Kibaki, na tulisema Uhuru akipewa he will take the country to the next level. Unfortunately yeye alikuwa pamoja, lakini amefanya infrastructure, barabara, maji, amesaidia. Lakini kuko na yule akifanya anamfuta mguu. Oyu tunasema Mheshimiwa Mutua, Mheshimiwa Kiudha Kibwana, najua you have your own dreams and ambitions. Hata na wale wengine. Tukuje pamoja kwanza. Hiyo ndio maombi yangu. Ombi langu. Tuje pamoja. Mutumie otu mwikie State House you.
Nimu wasi unguasia. Nimu kwasi unguasia. Na mheshimiwa Mutua, mheshimiwa Kivutha, nondo meo miyake iteteo. Na mheshimiwa Lawi Itungi, Moke, Mekalendi. Na nine neva, one of the things I'm going to do, and I'm going to do it, because you, mheshimiwa Baba, tulikuwa pamoja, tukileta kila mtu pamoja. Usichoke, we must bring all leaders together. I want to see Mheshimiwa Musalia Mudavadi on the same table. I want to see Mheshimiwa Kalonzo on the same table. I want to see Mutua on the same table. I want to see Kibwana on the same, and I will be there also. And I can be the chair. I can be the chair. I can be the chair. Mukisema hapa niwe chair, itawaita. Inji yetu inaumia sana. Kwanza niliona mtu, and I want to curse him, and God look at him. Akipatia wanawake anawaambia hii biashara mnafanya, atichukueni 1 million shillings. Shindwa wewe.